Na Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, kipindi cha Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinatupatia nafasi ya kujifunza na kufahamu juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi ya kiungu, lakini pia kinatufundisha juu ya uwepo wake kama Mungu, kama vile alivyofunuliwa Baba pamoja na Mwana. Juma lililopita tulianza kwa kuangalia jinsi maandiko matakatifu yalivyofunua uwepo wa Roho Mtakatifu katika kujaribiwa kwa Yesu Kristo, na leo tunapata mwendelezo wa somo hilo ambapo tutaangalia Roho Mtakatifu katika huduma ya hadhara ya Yesu Kristo. Kabla ya kuanza basi nikualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi tena katika kipindi hiki tunapojifunza masomo haya nyeti katika nyakati hizi za mwisho. Tunaomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la thamani la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Tupo katika kujifunza juu ya Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Tulianza kuangalia jinsi mpango wa ukombozi ulivyokuwa ukiingia katika utekelezaji na Roho Mtakatifu akichukua jukumu lake kwa kumleta Yesu Kristo, lakini pia tukaona katika kubatizwa kwake, tukajifunza ukweli kuhusiana na majaribu yake, na leo sasa tunaingia katika huduma yake ya hadharani. Roho Mtakatifu anachukua jukumu gani hapa? Maana katika kujaribiwa kwake jangwani, alijaribiwa kabla ya kuanza huduma yake ya hadharani. Na mara baada tu ya jaribu, baada ya yale majaribu, maandiko matakatifu yanatuambia, ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema Yesu Kristo akapandishwa na Roho. Ukisoma nyaraka zingine zinasema akaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya kujaribiwa, Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu kuelekea katika huduma yake ya hadharani, kazi aliyokuja kuifanya. Roho Mtakatifu anachukua jukumu gani hapa? Ni vizuri tukajifunza ili tuweze kufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anafunuliwa ndiye aliyemtuma Yesu Kristo. Sasa tusome katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, nitaenda mpaka mstari wa 19. Hii ni hotuba ya Yesu ya hadharani pale kanisani, au niseme katika sinagogi au hekaluni, mahali ambapo walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya ibada. Yesu anatoa hotuba yake ya kwanza kabisa. Hii ilikuwa ni hotuba ya kwanza ya ufunguzi katika huduma yake aliyokuja kuifanya hapa duniani. Ndani ya hiyo hotuba Yesu anataja mambo ya msingi sana ambayo tunapaswa tuyafahamu kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani. Yesu anasema katika Luka 14 fungu la 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia watumwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa hapa zinatajwa na kuainishwa kazi ambazo Yesu alikuja kuzifanya kama Masihi, kama Mwokozi wa wanadamu. Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba yeye alikuja kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Lakini jambo la pili, amekuja kutangaza habari ya watumwa kufunguliwa kwao. Lakini jambo la tatu, amekuja kutangaza habari ya vipofu kupata kuona tena. Anarejesha hali yao ya kuona tena, kwa maana kwamba walikuwa na uwezo wa kuona wakawa vipofu. Kwa hiyo Masihi anakuja kurejesha tena, ndio maana anasema vipofu kupata kuona tena. Kwa hiyo hizi ni kazi za Masihi, kazi za Yesu ambazo zilihusisha matendo yake aliyokuja kuyafanya hapa duniani. Watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za Ibilisi, watu waliokuwa wamefungwa na kamba za yule mwovu Shetani, Yesu anakuja kuzifungua. Sasa Biblia inasema kazi hizi zote aliyemtuma ni Roho Mtakatifu.
Hapa tulijifunza katika somo lililopita ya kwamba Roho Mtakatifu kwanza anamtia mafuta Yesu Kristo, lakini jambo la pili anamtuma. Maana Yesu mwenyewe anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamtuma Yesu kwenda kuwaokoa wanadamu. Wokovu wa wanadamu unahusisha nafsi zote. Mahali pengine Yesu Kristo anasema kwa wazi kabisa ya kwamba Baba amenituma, Baba ndiye aliyemtuma. Na hapa Yesu ana acknowledge, anatambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Ndio maana anasema amenituma. Maana Yesu ni Mungu, lakini pia Yesu alikuwa mwanadamu. Hawezi kutumwa na kiumbe, hawezi kutumwa na mvuto tu, anatumwa na yeye aliye nafsi ya kiungu. Ndio maana ni wawili tu ambao wamefunuliwa katika Biblia na hasa katika Agano Jipya ambao wanamtuma Yesu Kristo. Wa kwanza ni Baba, wa pili ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema amenituma. Kwa hiyo kwa tendo la Roho Mtakatifu kumtuma Yesu Kristo linafunua ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, linafunua kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari 38, fungu hilo pia linathibitisha juu ya Roho Mtakatifu kumtia mafuta na kumuongoza Yesu Kristo na kumtuma pia ili aweze kuwaokoa wanadamu. Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Yesu, ndiye aliyemtuma Yesu Kristo kwenda kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Na hii ni habari njema. Hata leo Yesu Kristo ana uwezo wa kukufungua wewe ulioonewa na Ibilisi. Anamtuma Roho wake Mtakatifu, naye anakufungua kutoka katika vifungo na kamba za yule mwovu Shetani. Hilo ni jambo la kwanza. Roho Mtakatifu anamtuma Yesu, na anapofungua huduma yake ya hadhara, Yesu anatambulisha kabisa, mimi nimetumwa na Roho Mtakatifu, amenitia mafuta na amenituma ili niwatangazie habari njema na kuwafungua wale waliofungwa. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anampa Yesu uwezo wa kuhubiri habari njema. Na hiyo tumeisoma hapo juu katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Yesu anahubiri habari njema kwa maskini. Haimaanishi maskini wa kipato, mtu ambaye hana kipato. Anapoongelea maskini, Yesu mwenyewe alifafanua katika Mathayo sura ya 5, anasema heri maskini wa roho, wale walio wanyenyekevu, wale walio na moyo wa utayari wa kupokea neno lake. Ndio hao anasema Roho Mtakatifu amenitia mafuta ili niwahubiri habari njema. Kwa hiyo kuhubiri kwake kulikuwa ni kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Huduma yake ya hadhara aliyoifanya ilikuwa ni kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana alihubiri mpaka watu wengine wanashangaa. Wengine wanasema hajanena mtu yeyote kama huyu alivyonena, maana maneno anayoyanena ni maneno yenye nguvu. Biblia inaweka bayana katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo alisema mara nyingi kwamba kazi aliyokuja kuifanya ni kuhubiri. Anasema kuhubiri habari njema, kwa sababu ndiyo aliyoitiwa kuja kuifanya. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 4 fungu la 17, anasema ikawa wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo kuhubiri kwake kuliwezeshwa na Roho Mtakatifu. Mahubiri aliyoyafanya Roho Mtakatifu alimpatia nguvu ya kuweza kuyahubiri. Ndio maana anasema Roho Mtakatifu amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 7 mstari wa 46, Biblia inasema watu waliposikia mahubiri yake
Anasema hakuna mtu aliyepata kunena kama mtu huyo anenavyo. Unajua watu walikiri wenyewe ya kwamba anachokizungumza huyu ni cha peke yake. Hakuna mtu aliyenena kama yeye. Na Marko pia anaeleza, Marko 1:22 anasema hivi, walishangazwa sana na mafundisho yake, maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema with the authority. Kwa hiyo Yesu alifundisha kama mwenye mamlaka, mpaka wakashangaa, wanasema mafundisho yake huyu ni ya peke yake. Huyu anafundisha vitu vya pekee sana. Kwa nini? Ni kwa sababu nyuma yake Roho Mtakatifu alikuwa akimwezesha, na ndiye aliyekuwa akimpa nguvu ya kuweza kufanya huduma yake hiyo aliyokuja kuifanya ya hadharani. Na hiyo inatufundisha nini? Tunapomruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu, anaweza kutusaidia kufanya mambo makubwa sana, hata zaidi ya yale ambayo Kristo aliyafanya. Kwa kuwa Yesu amepaa na Roho amekuja, ndio maana tunafanya makubwa zaidi. Unajua Yesu alitamka mwenyewe katika kitabu kile cha Yohana 14:12 alisema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo yeye atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ni kwa nini afanye kazi kubwa kuliko Yesu alizozifanya? Kwa sababu Yesu katika ubinadamu wake hakuweza kuwepo kila mahali, anatenda kazi kila mahali. Lakini alipopaa kwenda mbinguni, alikuja msaidizi, Roho Mtakatifu. Na kwa njia ya Roho Mtakatifu, Yesu ana uwezo wa kutenda kazi kubwa zaidi. Mtu anayemwamini Yesu ana uwezo wa kutenda kazi kubwa zaidi hata ya zile Yesu alizofanya. Kwa hiyo zinakuwa hazina limiti, zinakuwa hazina mipaka tu ya eneo hilo hapo ambalo mtu anahudumia. Zinaenda mbali zaidi kwa sababu ya Roho Mtakatifu kutenda kazi katika maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, ya kwamba mahubiri aliyoyafanya Yesu yaliwashangaza watu, yalikuwa ni yenye kuongoa, yalikuwa ni yenye kuwafanya watu wajiulize tufanye nini Bwana wetu, kwa sababu yalikuwa ni mahubiri yenye nguvu yaliyokuwa yameongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona huduma ya Roho Mtakatifu katika huduma ya Yesu ya kuhubiri habari njema. Jambo la tatu, Yesu alihubiri habari ya ukombozi wa wafungwa. Sasa wafungwa wanaozungumzwa hapa sio wafungwa walio gerezani, wala ambao tunaweza kuwafahamu labda wale gereza la hapo Keko au mahali pengine popote. Sio wafungwa hao. Wafungwa ambao wanazungumzwa hapa, Biblia inaweka bayana katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34 mpaka 36. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani hata milele, bali mwana hukaa milele. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yesu anaongea habari ya kuwekwa huru, kutokuwa mfungwa, mtumwa wa dhambi. Haongelei mfungwa au mtumwa tu yule ambaye yuko hapa wa kidunia, anaongelea utumwa wa dhambi. Dhambi inawafanya watu wanakuwa wafungwa, dhambi inawafanya watu wanakuwa watumwa. Na ni kazi ya Yesu kuwafungua watu waliofungwa na nguvu hizo za uovu. Katika kitabu cha Luka anaeleza kwa bayana, Luka 13 mstari wa 16. Anasema, na mwanamke huyu wa uzao wa Ibrahimu ambaye Ibilisi amemfunga miaka hii 18. Kwa hiyo Ibilisi ana kazi ya kuwafunga watu katika vifungo vya dhambi. Anawafunga watu katika vifungo vya magonjwa na maradhi. Anawafunga watu katika vifungo mbalimbali vinawafanya watu wanakuwa wafungwa, wanakuwa watumwa, wanakuwa ndani ya gereza, wamo humo tu muda mrefu wamekaa humo. Ni Yesu Kristo kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, kazi yake ni kuwafungua watu. Anawafanya watu wawe huru, watokwe katika magereza hayo,
watoke katika vifungo hivyo. Na ndio maana tunapokuwa na Roho Mtakatifu tunakuwa huru. Biblia inaweka bayana katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 17, anasema maana alipo Roho wa Bwana hapo ni mahali penye uhuru. Kwa hiyo mahali alipo Roho Mtakatifu ni mahali penye uhuru. Mahali alipo Roho wa Mungu ni mahali ambapo utakuwa kwenye vifungo. Lazima utakuwa huru kutoka katika utumwa, iwe ni wa dhambi, iwe ni wa mateso, iwe ni wa magonjwa na maradhi. Mahali alipo Roho Mtakatifu ni mahali pa uhuru. Na kupendekezea uwe na Roho Mtakatifu, niwe na Roho Mtakatifu, maana tukiwa hivyo tutawekwa huru kweli kweli. Yesu anasema naye mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo wote walio na Yesu Kristo, wote walio na Roho wa Bwana, hao ni watu wenye uhuru. Maana alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Wakorinto wa kwanza wa pili sura ile ya 3 mstari wa 17. Jambo la 4, tunapojifunza huduma ya Yesu Kristo kama ilivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akitoa pepo katika huduma ya Yesu Kristo. Sasa tutajifunza hili somo hapo mbeleni, tuone jukumu la Yesu na jukumu la Roho Mtakatifu hasa katika huduma yake ya hadhara. Lakini sikiliza kwa kauli ya Yesu mwenyewe anavyotambua kazi ya Roho Mtakatifu katika huduma yake. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 12 na mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajia. Kwa hiyo Yesu anatambua kabisa ya kwamba alitoa pepo kwa njia ya Roho wa Mungu. Kuna fungu lingine ukisoma Luka 11 mstari wa 20 anasema kwa kidole cha Mungu. Kwa kidole cha Mungu ndio Roho wa Mungu. Hiyo ni lugha ya ishara ambayo inatumika kumuonyesha Roho Mtakatifu katika utendaji wake, kidole cha Mungu. Hapa tunajifunza nini? Mwenye uwezo wa kutoa na kufukuza mapepo katika miili ya wanadamu ni Roho Mtakatifu. Nabii wa Mungu Ellen G. White anaandika, anasema ya kwamba nguvu ya uovu iliyojikusanya kwa muda mrefu katika miaka na miaka, karne na karne, ingeweza kupingwa tu kwa nafsi ile ya tatu katika uungu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mwenye uwezo wa kumpinga shetani. Ndio maana sishangai shetani anapoleta mashambulizi dhidi ya nafsi hii ya Roho Mtakatifu kuwafanya watu wasimuelewe. Mimi wala hata sishangai, kwa sababu ninajua ya kwamba Roho Mtakatifu ndio pekee anayeweza kumshinda shetani. Ndiye anayeweza kumdhibiti shetani kutoka katika uovu na kutoka katika vifungo alivyowafunga wanadamu. Na nikwambie ujumbe wa Mungu katika kizazi hiki ni habari ya kumjua Roho Mtakatifu, ambaye yeye pekee anaweza kuwasaidia watu na kuwaweka huru wale ambao shetani amewafunga kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika huduma yake ya hadharani, Yesu Kristo alitoa pepo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake na alimsaidia katika utendaji huo kutoa pepo. Jambo la 4 na la mwisho kwa siku hii ya leo, katika huduma yake ya hadharani, Yesu alivyofundisha kwa kina habari ya Roho Mtakatifu, alivyofundisha kwa kina habari ya Mungu Baba, anaweka hitimisho katika kauli yake kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Alipofufuka, Yesu anaeleza juu ya uwepo wa nafsi hizi tatu. Anatambua kabisa katika huduma yake ya kwamba kuna nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu, kama ambavyo tumejifunza katika vipindi vilivyopita. Alisema hivi katika Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19, nitasoma mpaka mstari wa 20. Anasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama,
mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo baada ya Yesu kufundisha katika huduma yake ya hadharani, akifundisha juu ya uwepo wa Baba kama Mungu. Alifundisha maeneo mengi sana, hatujayasoma tu hapa. Alieleza, anawaambia Baba yenu aliye mbinguni, Baba yenu anawapenda, Baba yenu ameona wafunulie mambo haya. Anaeleza mambo mengi akimfunua Mungu kama Baba yetu. Lakini Yesu pia anamfunua Roho Mtakatifu kama Mungu. Moja ya mafungo ambayo tumeona ni hapo, anasema huyo Roho amenitia mafuta, Roho amenituma kuhubiri, Roho amenituma kuwafungua wafungwa, Roho amenituma kuwatangazia wale vipofu wapate kuona tena, na kazi nyingine nyingi alizozifanya. Anasema mimi ninatoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alimtambua Roho wa Mungu kama nafsi ya kiungu, kama vile alivyotambua pia Baba ni nafsi ya kiungu. Sasa anapokuwa akihitimisha huduma yake, sasa anapaa kwenda mbinguni, anawaambia wanafunzi wake na kuwapa agizo ya kwamba nendeni mkawafundishe watu, watakapoamini muwabatize, wajiunge na imani. Wakibatizwa, wanabatizwa, anataja kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hajasema kwa majina, ila amesema kwa jina, maana jina ni moja. Na ukisikia jina hapo, anafunua tabia. Watu wanaobatizwa kuja kanisani wanabatizwa kuwa chini ya nafsi hizi tatu, na wanakili wao wenyewe ya kwamba watadhihirisha tabia ya Baba, tabia ya Mwana na ya Roho Mtakatifu, tabia ya upendo na kujishusha. Yaani tabia ya Mungu imejengwa katika maeneo hayo mawili, upendo na kujishusha. Ndio maana unaona Baba anampenda Mwana, Mwana anajishusha, anakubali kutumwa, Mwana anajishusha, anakubali kutumwa na Roho Mtakatifu na Baba. Kwa hiyo Biblia inatuambia Yesu alitambua kwa uwazi juu ya uwepo wa nafsi hizi tatu, na katika kumaliza huduma yake, yani kabla hata hajapaa kwenda mbinguni, anaweka hitimisho kwa kusema muwabatize watu kwa jina ambalo lipo katika nafsi hizi tatu. Kila mtu anapoingia kanisani anabatizwa kwa jina hilo la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana anadhihirisha tabia ya Mungu wetu, tabia ya upendo, tabia yake ya unyenyekevu. Kwa hiyo katika huduma ya hadharani ya Yesu Kristo tunaona Roho Mtakatifu anatenda kazi katika maisha yake. Tangu mwanzo kabisa ambapo tumeona Yesu anatangaza ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenituma na amenitia mafuta, mpaka mwisho hapa Yesu anapaa kwenda mbinguni, anataja juu ya uwepo wa nafsi tatu, ya kwamba yuko Baba, yuko Mwana, yuko na Roho Mtakatifu. Kote huko Biblia inatuweka bayana ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, kama vile alivyo Mwana, kama vile alivyo Baba. Sasa tumemaliza kuangalia huduma au kazi au uungu wa Roho Mtakatifu katika vitabu vya Injili, na tumemalizia hapo Mathayo 28 fungu la 19. Somo linalofuata la juma lijalo tutaangalia huduma ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na hii kitabu kimeeleza kwa upana sana habari ya Roho Mtakatifu, maana mwandishi wake ni Luka. Na kumbuka ni vitabu viwili tu katika Agano Jipya ambavyo vimefunua kwa upana habari ya Roho Mtakatifu katika uwepo wake kama Mungu. Kitabu cha kwanza ni Luka na kitabu cha pili ni Matendo. Mwandishi ni yule yule mmoja, ameeleza kwa bayana habari za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana unapopanga kuhudhuria kipindi hicho kinachofuata. Na kwa kipindi cha leo basi hayo ndio tumejifunza yanayoonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma ya Yesu ya hadharani, ambayo alianza hadharani. Tumeona Yesu alianza na kuhubiri habari njema za ufalme akiwezeshwa na nafsi ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana, na nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha tuweze kuomba tunapohitimisha somo la siku ya leo. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo la siku hii ya leo. Umetufundisha vema habari ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika huduma ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Na sasa Baba, tusaidie masomo haya tukayaishi. Tunapokwenda kuishi, hebu yakawe ni msaada mkubwa katika maisha yetu. Bariki mtazamaji, bariki msikilizaji wa redio yetu ya AWR Tanzania. Neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi, ukitubariki sote na kutuongoza. Tupe nafasi tena ya kujifunza juma lijalo, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.